Kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa John ama JM. Yeah. Mm. So tulikuwa tunauliza, what's your take about finance bill kwanza? Kenya naweza sema, well, at the moment I think it does not represent the common mwananchi venye politicians walikuwa wameiweka. So I think the ones who drafted that bill had to take time kuenda kwa ground to see what is going on the ground, nini what the people are going through and what people need. So I think it's not a people's draft, it's not a people's bill. So I think that's why people are reacting to it the way they are reacting to it. They should have taken more time to evaluate and to talk to people and to see the best way. And I'll say that it's kind of a lazy bill, like because they didn't take time to see, because when you want to take something from you cannot just start taxing people out of nowhere. There has to be a base for everything. So I think what the politicians should have focused on is empowering the people first, see what where they can empower people, and then people will not have a problem paying taxes as long as they are empowered and they have the means to pay those taxes. Yeah, and actually we've seen most of the Gen Zs wamejitoa, and it surprises a lot of Kenyans. Tuliona wengine wameenda town, wengine walishikwa. What's your take about the current generation, Gen Z, I mean, kujitoa na kuexpress as compared to apo nyuma nyuma na the other generation? Well, I think it's a positive thing, because I think there's a generation that is coming up and they feel like they have been let down by the previous generations. So they are finding that they have to take things in their own hands. And I think it's a positive thing. Because kitambo we used to be told that the young people are the leaders of tomorrow, that this tomorrow never comes, you know. So I think it's that point now where they have to raise their voice and say what they feel, what is good for them, so that because governments are voted in by the people to work for the people. Governments by the people for the people. So if they have the voice, then these leaders are there to serve them and to serve their interests and to serve their. So I think it's a positive thing. I think for the longest time we have had politicians taking people for a ride, because they know that most Kenyans, we don't have a reading culture. So it's the politicians who read things, they interpret them for them, and they tell them this is the way we are going. But I think there's a generation that is not just taking things by face value when the two politicians wanataka. They are taking time to read and to evaluate and to see the impact that this thing is going to have on them. So I think it's a good thing, so that we can have a conversation, that leaders can know that they have to listen to their people. They are voted by the people, they have to listen to the people. They have to listen to this generation, what is what the issues that this generation is facing. And they're there to help this generation, to empower them. You know, they're not just there to come up with punitive measures and taxes that don't make sense to people, you know. So they have to involve the people and they have to work with the people. Yeah, so it's a positive thing. Habari yako? Mzuri. Niko na nani hapa? I'm John. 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 Sasa mimi ninauliza watu story na finance bill. Na nataka kujua maoni yako about finance bill. Una feel aje about finance bill? Finance bill imetuumiza sisi vijana sana. Because the future, hata sisi tunasema okay, the future is on us. Na sasa kama iko on us na mnatuumiza, what next? So tuangaliwe sana, kwa sababu hata mtu okay, umepewa mshahara kidogo, because wewe ni yale yangu unajifunza tu kuishi.
So tukisema hivi finance bill ipite, tunashangaa what next, juu tutaumia na tutaumia hata kama tunaambiwa tu hatujaona tutayaona. So hey, maybe tuangaliliwe hiyo finance bill. Sasa unafiliki tu iondolewe kabisa? Iondolewe kwa sababu saa hiyo, okay, saa hiyo kwa saa hii tumeumia, for the first tumeumia. So hata ikiwekwa tutaumia tu zaidi. Sasa wewe kwa maoni yako unaona wakitoa waki vitu kidogo kidogo itakuwa sawa ama watoe tu kila kitu? Waache kutoa ati mafuta nini, mkate sio ati yenye tutakula ati nini. Mimi sitaishi tu hivyo kwa mkate, juu hata Bible yenyewe imesema hivyo. Hapana, nahitaji vitu mob sana. Hata vijana wakienda na magari kubwa kubwa, pia mimi nataka niende na hiyo kubwa kubwa. Sasa itakuwaje hao mimi? Ati ni mimi tu eh, ni ati niseme hiyo finance bill ipite na inisaidie. Sawa sawa, asante manzi. Inisaidia wengine wenye wako juu. Lakini wewe haikusaidii. Lakini mimi wenye mimi niko hapa mkulima mdogo, hainisaidii wala. Sawa sawa, acha tuone kama watapitisha ama watafanyaje. Maybe kama watapitisha ni sawa, iwasaidie wakwao, lakini wajue sisi tumeumia. My take is that the finance bill should be rejected. Reason being, unajua like gava inachukulia tiju sisi ni vijana, like whatever they go with is going to be accepted. But we are so sorry because this is Generation Z and we won't accept that. Because hakuna venye government na itasema ati taxes increase kwa kitu kama pads na inaitwaje diapers. The economy already is high for people. It's hard for people. Unaona? Na ukikuja you force that bill on us, inatumiza sisi kama vijana. Especially now that we are going to be the next. You know, sisi ndo sahi tuna wazazi wana tutegemea and everyone. So if our parents can't come out, us we are going to come out. And my message to the government is that usidhani ati juko in that seat that whatever we are going to do is not going to happen. I might make change. It's going to make, because we are the generation and we know that you want change, and that change must start with that. So according to me, reject the finance bill. And one of the mistakes I think our generation made last election to what nasema, like, you know, we are not going to vote because, but one thing we've learned is that next election come 2027, tokeni inje vote, tokeni inje, and I insist, come out and vote. Because it's people vote. If we had voted as people, ikitenge kwa ina happen. But tukiangalia according to estimation ya Gen Z venye kwa na hizo millennial, tunaona Gen Z is ni wengi sana, you know. So next 2027, next election, come outside, vote. Change inaanza na sisi. Yeah. Yep. Mzuri sana. Niko hapa na nani? Naitwa Lucy Njeri. Yeah. SME, leo nauliza wasi about finance bill. Nataka kujua maoni yako about finance bill. Una feel aje about the finance bill? Okay, for once feel poor cause kila kitu imeongezewa. Tax imeenda juu sana. Azi mpaka nasikia mpaka hizi vitu kama hizi vitu dogo dogo, pampers, kila kitu sasa imeongezewa. Sasa hata najiuliza, sasa mtu mwenye kwa kwao si mwenye haji azin. Ajiezi, ameongezewa pampers. Hebu niambiwe kitu itaenda aje. Sasa hizi vitu za pads sijui nini, watoto wa shule wenye hawajiwezi, sijui watafanya nini. Sasa unasema irejectiwe ama yame? Hiyo mimi nimekataa kabisa. Mimi nimekataa kabisa. Yeah, nimekataa, yeah. Habari yako? Mzuri. Kwa majina ni nani? Naitwa Laurent Kabila. Okay. So, swali letu ni hii, unafeel aje kuhusu finance bill? Hii finance bill, hakuna mali yoyote yenye kwa upande yangu naona ikiwa na shida as per the contribution. Shida kubwa sana ni matumishi baada ya tax. Juu hakuna venye mtaniambia to contribute hii yote, juu bado itapita kulingana na maoni yangu, naona bado itapita. Lakini ukikuja kwa ground, hauwezi ona anything. For example, wakati wa serikali ya tuanzie hata nyuma, tuseme wakati wa serikali ya Kibaki ilikuja na free maternity. And it was very effective, eh? Tukatoka hapo tukakuja kwa serikali ya Uhuru ikakuja na
ikakuja na okay, ya Kibaki ilikuja na free education. Ya Uhuru ikakuja na free maternity. Sasa hii sahi tuko 2 years down the line. Bado hakuna anything. Yaani hakuna ile kitu unaweza guza useme yenyewe hapa tumefanywa tumefanywa kitu. Mimi ningesema okay. It's not that early to judge because 2 years it's like it's over. Sasa tungetaka angarau tuone kitu inafanyika baada ya hii taxes. Ndio angarau hata turudisha moyo kwa president wetu. Yeah. So wewe hauna shida kama itapitishwa? Hata wakikata na wauze hata mkate shilingi 50. Mimi sina shida na hiyo. Lakini bora nionyeshwe value. Unaona, tuseme for example, tumekata mkate shilingi 50. Lakini watoa hii shule angalau the capitation as chelevi and all that, na bado masimo kwa barabara zinaziko. Angalia kama itao yetu hapa kwa West, masimo iko kwa barabara katikati. Sasa hiyo ni nini? Na siku hizi hata tunaona license ikikuja inakuja kama imeongezwa mpaka ya vaya juu, hatakuwa tunalipa hizo zote pamoja. Yeah. So juzi tumeona watu wakiungana pamoja kama ma generation Z ya vijana hawa wadogo wakitaka kupinga hiyo mambo ya finance bill. What's your take concerning this young generation ina try kupinga hiyo mambo? Okay, mimi na support 100%. Kwa nini na support 100%? Basically views zao they're very much varied, kwa sababu inakaa zile vitu zenye tuko tunapata kwa masikio yetu wao zinawapata vizuri. So mimi na support kila mtu aende ajiongee na kila mtu aeleweke. Na kitu yenye mimi naweza sema ni serikali zijaribu kuwapuuza ama ione kama hawajielewi. They have very very varied reasons and their argument also it's very very much varied. Wengi wetu pia kuna wengine ambao wanyona laumu serikali, wengine wanasema hii serikali ya sahihi imekuja na ikaanza kutax wa Kenya vitu mingi sana as compared na the last government. Do you think shida ni serikali ama shida ni hizo mashida zimekuwa kutoka kitambo? Accountability. Halafu tukufeel tu uko comfortable na ile expense ya gava. Unaona, for example, kama serikali inaweza kuwa at least a little bit transparent. Transparent yani kitu inaeleweka. For example, tuseme wewe umeambiwa hii pesa inaenda kwa ofisi ya Rachel Ruto, the 600 and something billion, tuambiwe ni kweli hii pesa inaenda kwa ofisi ya Rachel Ruto, na ikisaingia kwa ofisi ya Rachel Ruto itatumika hivi, hakuna mtu atakuwa na shida nayo. So ni only transparency na expense yenye inaeleweka, na expense yenye inaguza mwananchi wa kawaida. Juzi hizi wenyewe mazee, unajua hata ile kitu inauma mtu sana. Issue ni tofauti sana. Yaani unaangalia unaona kama ni giza tu. Hauoni vizuri mbele. Hii taxes inawekwa na nyingine. Hata tena ile picha imekuwa tinted na now the generation Z. Unaona tu wanajaribu kutufungua macho. Ni kama wanajaribu kufungua watu macho, wanaonyesha. To be honest, you don't know who these people are. Yes, you voted for them, but we know them better. Ame wakati mwingine tunawamini, na tunawamini kwa nini? Tunawamini kwa sababu, unaangalia, wanatoa kripo fulani kwa store. Ile kripo kitolewa, harafu kuna leto ingine hapa ya ukweli. Yenye unaangalia mwenye unaolai. Na ni kweli hapa hapa tulibeba ujinga. Unaona? Eh, unaangalia hivi unaona hapana. Hii kitu ni kweli. Juu unaongea kuna mahali. For example, kama hii issue ya sitaki kumtaja jina huyu demu mwenye aliongea story ya tampon. Yenyewe unaangalia unaona hii tampon. Mtu huyu mwenye ameanza ma period juzi. Hii tampon itaingia aje? Haiwezi toshea. Na hii ni kitu inaguza hii ni ini kitu lazima itumike. So hatujui kama wanataka wasiingia aje hizo matamponi na hizo unaona yani vitu yani mtu mwenye anaelewa vitu kwa ground. Hiyo tu ndio itatusaidia kubridge hii gap yenye gava imejiletea wenyewe. Gap ya raia kusikia kwa comfortable na gava pamoja. Yeah. I think that's it. Asante sana. Chonjo. Okay. Habari yako? Mzuri. Niko na nani hapa? Francis Fanyike.
Francis. So leo mimi nauliza watu about finance bill na naweza taka kujua maoni yako about the finance bill. Venye chakula inapandishwa and everything, wewe una feel aje? Mimi siwezi taka ipite juu itatufinyilia as well. Itatufinyilia sisi wote, si ndio? Watu wanaandamana, una feel waendelee kuandamana ama wachane na wanafaandamane mpaka ile de watasikizwa. Hadi tusikize. Poa sana. Asante sana bro. The Broman. Fiti sana. Kwa majina unaitwa? Ninaitwa Samuel Mboro. Okay, Samuel, so kumekuwa na issue ya finance bill, mkate kupanda, vitu mingi kupandishwa. What's your take on that? Mimi kwa maoni yangu naona hii bill inatufinyilia sana. Sana sana hata ukiangalia youth, sana sana pande ya youth, kuna ile hopes, zile hopes walipatiwa za kazi, wakaona ni kama life ita change, itakuwa mzuri. All of a sudden sasa youth ndio wanajipata wamefinyirika kabisa, hawana place kwa kuenda, na ndio maana unaona wako kwa maandamano. Maybe tukiongelelea kwa kulaumu, wengi wamekuwa kilaumu hii ni shida ya hii serikali, wengine wamesema ni ile serikali ilipita. Unadhani shida iko wapi? Shida ni hata hiyo serikali nyingine ilikuwa, lakini hatukuwa na hii maneno ngumu hivyo. Life ilikuwa inasonga, although tulikuwa tuna haso kawaida, lakini shida ni ati tuliambiliwa hopes, tuliambiliwa kwenda heaven, na sasa ni kama tunapelekwa hell ukiangalia vizuri. Kwa sababu sisi youths makazi hakuna, zile kazi tulikuwa tumepromisiwa, zile taxes mingi, sisi wase kama wabodaboda wamesukumiliwa, parts, spare parts zimekuwa ngumu, mpaka pikipiki by the way hata zinashindwa kwenda, tunashindwa mpaka kuzimanage. Mafuta ndio hiyo, customer wenyewe hawana doa, tunaweza warizia do price ya nini. Sasa maisha inakuwa ngumu. Sawa, acha tutakata hapo. So maybe niulize, ni challenge gani yenye unaona shida iko kabisa yenye ungependa serikali pia ibadilishe kabisa? Serikali penye ningependa ibadilishe ni iangalie huyu mwananchi wa kawaida, huyu ako chini. Kwa sababu yeye ndio anafinyirika zaidi. Wale wakaona do wanazidi kuwa na pesa, na sisi wenye hawana tunazidi kuishia tu kabisa. Sasa kwenye ningetaka ni waangalie sana mtu wa chini. Kwa sababu mtu wa chini ndio anajipatanga, yeye ndio ako mashakani. Habari yako? Nzuri. Niko na nani hapa leo? Kwa mzae. Kuna mzae? Sasa mimi nimekuwa nikiuliza watu about finance bill, venye tax zinapandishwa na kila kitu. Sasa mimi nataka kupata maoni yako, niambie una feel aje juu ya hii story. Mimi wenyewe hata niseme hii ni serikali tu ya mafisi tu, wanajalia wenyewe tu. Sasa walituingiza ile ati sisi ni bottom up, hakuna bottom up iko hapo. Hao wenyewe ndio wanajishughulikia. Wanajua venye wanafanya. So hii finance bill ikwenda huko. Iende huko. Sasa venye watu unaona wanaenda strike tao, wanaenda kugoma, una feel waendelee ama waachane nayo? Tuongeze moto. Tuongeze moto. Kabisa. Mbona hujaenda? Mimi ni mzae manzejo pale. Nimekihuti sitaweza. Umesema generation Z, watu kama sisi tuwasaidie. Wakilisha jo. Sawa sawa.